njia ugarimwa zehanani. Yenga mjwa kaujuwaje mufundi o mahala yema sahiri ya liyo. Nisante enamna ihusuda iliyo. Ili nizitowe. Yenga mjwa kauzitowaje. Numero 1. Na mwandiso note abasa. Numero 1. Sarandisa. Numero 1. Eya mwandu. Mkinishi haurumie ledala unjoka uhambia. Utiwone, utijuo kabala ema sahiri ukanayo zungoni wakati ulawa wanae resulta direct. Mkinisha urumie ledala unjoka uhambia nezila aya, shautiwone mbando ngo wa sante uzungoni. Utijuo shanga, bofu mitifanya sha njao na mbando ngo ya shanjima. Njao na uzungoni na tramble wala njao na mbando ngo ya ukiri. Bamtume hafa yulo masahiri, habiti simu wa ya kamili na eka tujuo kabala hafa yulo masahiri. Simu wa masahiri ya langa ujumo tumfangila hazi. Edata mtume ngudodi wazambiba la tifanya unjafanya. Simu wa ya kamili. Emanaka ujua ndabo ya jayalala. Edaika waka uja wa hadisi ya ishiye sakraila ya jua. Shasisi kiti madaika sekartore wa rongo. Ayuso yaukini shanga we na masahiro zungoni. Kubitimwa mahamiraro. Shakutu sante. Gatingodwe njeza. Zendini ye njeza. Zepisansi. Utujo shanga bufu. Mintina zedongo zino. Ha. Veza ujifaji. Banu mkirishanga we na masahiro shakuja sante. Aura hazila ngongoza vumbulu wa kutuzi wona raha. Shavale masahiri ya tso wanda abalanga tungo uhula hondani. Wakata juku ujaklate. Yabu ya saya klate nga juu deklashi hanfu. Wajua hutabisha haku. Ayuzo yabu nganzao wanade mwelewe. Numero 1. Eya mwando dairi. Eya mwando nganzao ujue omahala ya masahiri ya koka hoda hondi. Uregle enamina njoka kufanya kele. Ujoka kufanya. Yende numero 1. Kamanzo wishili izo njoka kambia rasa. Numero 1. Masahiri ikaya jada honi. Yafanyulwa da honi. Eyo kanda huvi hoda honi. Ili ikangondo wa regle istuyasyon. Ui regle. Numero 1. Dumahala ya masahiri ya kukaya ikanga yu hoda honi. Imasahiri ikaya joda honi. Yukaya uharimwa zekwani. Zondani. Le zekwani. Zondani. Au zekwani zoro wanze ikanga wena lakuru. Ikanga wena lakuru. Inyumba tibatima. Mathani nga we deuxième étage, troisième étage. Shanga we wonsi enyumba hongiyo na lakuru yonji ya magare nrini. Dasabu ya ujua ya kaya wonsi harimwa zekwe. Li zekwe. Mathani nguwono kali inde nyumba. Kali inde nyumba. Yuka harimwa zekwe. Masahire kaya joda honi. Yuka harimwa 3+. Yuka harimwa 3+. Yuka masahire aja. Premier. Yuka hondani, dondani swafi, harimwa zekwe. Mathani uone nyumba yako ishamburu ya mzadzengi wan, ishamburu ya huo wanangi wan, yesalongi wan, alafu inde salo, inde kuwe, inde kuwe, vando wale madirisha, deze kuwe. Alafu masahiri yu ujo harimaze kuwe, deze kuwe za hiyo nyumba. Yoka hondani, harimaze kuwe hondani, vanjao, na vanjao. Hau ya kaya vanjao, ya uvanjao. Dumali masahiri yako kansi. Yoka juu, yoka nozungu la buhari. Masahiri yoka nozungu la buhari, yoka harimaze kuwe. Ikanga nyina la kuru yo ujwa ya kaya wanze uharumaze kuwe. Uharumwe nyumba. Wanze wanjao na wanja na wanja. Numero 1. Usaweleo. Numero 2. Imasahiri yo ujwa tena ya kaya ikanga nyina la kuru yo ujwa ya kaya ikanga wo mri. Miri. Yo ujwa ya ja ya baki hontini mo mri. Ishiandro shileka wanzo ni ugide utoyala masahiri mkarabaraka. Ishiandro wanzo ni ugide uyatowe. Ilinjo unikaze aya enamna ujoko fanya. Ya mwanga mwambia kanga yoda honi. Ikanga yu makaburini, amjoka ukambia basa. Ikanga yu malahundu waji, amjoka ugide. Shata lisa, numero 1, 2, 2, 3. Ili ni hunike zi aya. Zi aya mjoka unika basa. Ungo somu aya fulani, ungo fonja, ungo jufanja, ungo jitowa. Pia mjoka ukambia basa mkana baraka. Hizo, ya wala sarelewa ye parti numero 1. Numero 2, ikaya yeda hona hanyo, doda honi hanyo. Ngabo miri, masalani mnyembe, mduwa mnyembe sulaguwa manga. Yudu numero 2 basa. Ngo manga. Basa njarumwe numero 2. Numero 1 de zekwe. Numero 2 ndi kayangabu mri. Example mnyembe. Tulaguwa manga. Aungabu mfriyapa. Mfriyapa. Manga. Mri. Ikawaja masahiri oda honi. Basa masahiri yujua yaja. Yanjia ya kanti vala harima yemizi ya he omri. Masahiri yujua ya kanti harima yemizi. Sisi jua tulaguwa jemizi shimaora ushangaza ushinzuana ushimualibe shingazja mizi.
Là, il a mis les couches sur 4000. Il y a eu déjà le cantz, au harima il est mis, il y a des deuxième place, il coûte déjà masai raga cantz, au harima il a mis, il y a quoi mis. Pourquoi t'as gardé beaucoup quand vous faites masahir, vous rengez mis, il y a mir. Au timba, ou en bilan, ou en guenise, yamiri, ou avec chou, ou gangi, ou fai. Aïso, et ma saïre, ou joua, quand tu harmo, emis, yahemi rival. Yabon, ou joua, et quand yato, valango, ou joua, yato, valate. Ou joua, timbe, babiti, tibale, kelila, ou joua, timbe, val, ou rose. Ili, ou ya supprime. Et la ma saïre, quand ou dahoni, harmo, ou mri, ou dahoni, val, ou joua, ma saïre, yaja, yakanti, harmo, ou mri, val, yababa sangwans, ou tonga, ou tolanzi, ou hamba, le racine. Olambari yohambwa le racine. Na olambari yohambwa le racine. Ayuzo, yabu usahujua e parti ya vili. Usahujua obahano wa vili. Vokawa e masahiri. Yawujua yaja ya kanti kwa dahoni. Ikangabo miri. Yawujua ikanti. Yanjabala haruma le kola he miri. Vange bidiyo uje urozi vala. Urendeji vala. Ukai masahiri ujua. Yanjabala ya kanti. Yo numero 2. Numero 3. Numero 3. Kale baraka numero 3. Harima e masahiri tena. Harima e numero 3. Yojua imasahiri eyanjiaje imasahiri. Yojua yanjia hontsini mwele godoro uand walalau. Masahiri okiri. Yanjia hontsini mwele godoro mlalau. Ngona tu sila muamba. Ganzawe kango lalo. Urandeje. Usekue. Haukaheni sawalo godoro na itanda. Watumru ya lala. Shetwani yoja lala. Eka huja hujivuriza, huja sekuwa, huja rabismila, rahwanzara kujanza wala hulala na mazetwa. Iba biyo ganzo ujo. Beshwa huka uhala shaitanda midi, kushilekeza. Kabati mri alala wala, ngisho shema, huenza ho hazeni. Huja mganzo ulala, lazima urudu sekuwe mba, tso sekuwa sekuwa. Okeka huja sekuwa, wala ngabo mazetwa ni wotu ulala. Iyo rahwanzara kujanza. Mazetwa ni kawono itanda shilekeziwa, godoro lekeziwa, wotu ulala. Watu onja walali. Awi, watu walali. Yawe joka wa deka jendri, deka kusakua. Kusakua, bayungu joka, nantipa hangu, nantuenta, bayinti plasi hangu. Lazimende za. Wasekua, sekua, wala shetani kujuhenza. Hure bismila, ajuhenza. Ayuzo hapo, dimana wako mtumeleze, kangwa mzo ulale, avant de dormir, rahawe jalala, bumkana baraka. Ganza usekue, la godoro, usekue bala, ukabala hatuari. Ayuzo, yawe masahiri, yojua ya jahonsini mwele godoro auka mazetoni wala lobo juu ya mdekaji e masahiri ujua ya jahonsini mwele godoro ya wange bidiyo enisa ujoko fanya le dalao ujoko fanya ze duwazini enisa ujoko utirete le dahula au utirete ze rungu zao utidiwaze uangalie tena uharimo bahano kuulala auke okay, masahiri ujua jahabo utidiwaze yesu yasu hiyo yani example le godoro uhala ukazae uyedara Shamru fanyata harima 3 juru yensemeni, utunde babi le godoro, swa fikon tsini mwele godoro. Hawkaba nwengo halo dara basi, uhala dara basi, dara. Shatu nda le godoro, swa fikon tsini, harima le godoro, swa fikon tsini dara, tunda babi. Ye utunde babi le godoro lao. Ukujawona bayonri ya pizza, harima tsini waito. Yani lazima utunde babi, murtunda babi. Awi lazima nadamu uke mru intelija, uke mru amini mnyezi mungu, uamini ukaba nunga mawandu watu ulala hasiba bundawe. Nanzo aminu kabana kabu wandu watu siwuka kasiba bundawe. Gwenda wa mbiyo wakutia harumwa la merti. Gwenda wa mbiyo wakutabishi. Nazima ujua hizo. Gwantini mwele godoro mburu tundababi. Wasawahala mburu tundababi yinseme ndeseme. Tundababi le godoro lao. Yen tundeji le godoro. Tundali godoro. Ulijuse. Ulijuse le godoro wangali gwantini mwele godoro. Yekabati mbagi mburu tundababi. Mbesho angilo ziru. Ambiye mburu mambiye mwana. Nzori isindi hele godoro lilo. Zabari njimbangu jelewe namna nlalao. Bamtoka ho bobandani ngame normali ngamtoka jao sheni sana do jalane mtoji sante na hiyo godoro juu yokiri mwanadamu yabaganzo uji sante wao Kenya kilukashe na ntundele godoro langu li bafundi habayo kirema sahiri akakonta ni mwele godoro na ntundele godoro langu li hizo mwanadamu nganza ya jelewe ani yokiri mtujo kanga mrudanyawe ya paromchiria yokiri yani yokire kaliyo ukana ngawe kosalo ngawe normal sha wedo chafu godoro juu ngoji sante kutuji sante unless Na bala ho salonga wa ya leze. Shavo hoja hufukoni kwa nzulale, kutujizanta leze. Mruma wa tengela wala kutujizanta leze. Yani ya ukire keli. Yaizu, ya wanga nzomri ya do tunda, ima godur le godur la huu ulangali ya nrono nro. Harimwa inseme ndeseme, shavu tunde ulijuse wangalia kwa batimba yonuhun. Ikawano mbendo ya tafauti, witowe,
uhondombeza makaratasi utodwa zilanda hubi uzitowe uhondombeza zindu za injini uzitowe wonha uhondombeza ini bali ndo ndo ntsi mwene godoro kutujwa ila ilanda hubi ndo bebe shamtso zitowe bebe utowe au ka emadui wao kwa tsina imani emadui wao kwa tusikini ya mru emadui wao kwa tusikini ya mru wongo upre wafanyile mru kaini zofanya nuwa menyele mre maisha mru nuwa fangeni zofanya nuutuwa kamwale urene chaiso ya wasa relewa enumero 3 abasa ngarijawo Sartimizi ye partiyo, ilirjo humnikanize aya, rimweleze ni no mahala unamna ujoka yu ya towa basa. Yabo sartimizi humalahoni. Yabo usaholewa humalahoni inamna zenrongozi kukaya. Yabo tsena numero kati ya ukire masahiri ya kaya gonsini mwe. Yani sarweleza ularuma ya ukiri ya njia harima maji masahiri. Ya ujue kanga wendako ya kaya harima maji, harima kuveti. Maji ya tsuru miloko dahoni yonde numero 4 jomnikanize ya basa nese namna ujokoto wa basa yukiri esheleye bana mwanzo ntimizize habari zino eshele njo humnikane audio ya huwa na nyasi chance na ujua nimnikane audio ya huwa na nyasi watawa neza wahunda na hizo pia tina ujua rara jatimizi bana amfikiru kaa risaru wafikiano kalazima ntimizi bazi nundizilo muhimu waku na hizo tina za huwa na nyasi ngizo muhimu waka huwa na nyasi sha inunde darasa karna ujua rato amba formasyo rahari jafanya darasa ya hatu risaru wafikiano karu wafikiano na ratapiwa larmeji emka bufundi endelea utirepete utireje ibeza endelea bufundi utirepete ba zinongonga zinjomu zitwana iso yukiri masahiri hodahoni yanji ya harima maji ye maji ndabe nde maji ya tsuru milo maji ya tsuru nolo mathala nga bido la maji hodahoni ye masahiri ujwa nji ya harima le bido lila haunga wa isima shitsuru milo isima wanruwa tso maji wanruwa nao ikanga wa isima maji rinao sava Shaisi mashitsuru milo hoda honi Katina maji shitsuru ndi kwa huruwabu Jago mtume ya fanyuloe masahiri Kwa renge masahiri Wende wa yatia harimu wa isima Shadu hambwa vi arwani Shaisi mashatuka uru milo Wende wa zubi sako Wende wa maji ya chafu ya mkudi ya yuzo Ikanga wa maji ya mkudi hoda honi Mahala walo maji ya uchafu Ima yugangi ujo kansi wala Rime maji ya uchafu yala Lepido Ezo nga zao mriya do tegashi Ndugwa mandizo Ika wono pido la maji la ilo uchafu hoda honi hula tundaye maji ala bala wangalie usome hauya towe kakutya towa tosoma bala urendeje bala ubutulusheleka emasahiri atokanzi bala yojo ya kansarima emaji ya uchansu ya loda honi reka bido reka isimashitoru milo reka kuveti la maji ya mkudi ya uchansu ya uloma halabala kote lazima ujuka ya ujua ya zubu wala rima uchansula ya bakibala yonde numero 4 abasanga rendao inga rujoka utowaje bufundi ze khabari alafu eka ya yawe masahiri usawujue kanga yoda honi tatu wambia inga mjojua jibufundi rahawe jarini kena mna rujoka utowa eke masahiri ngayo makaburi ni bufundi Yemriafangila mrema sahiri hende hadzihi mbahi ndo rumwa kaburi. Hende hadzihi mbahi ndo harimwa kaburi. Hende hadzimbi kaburi hadzihi. Ya mjo juwaje bufundi. Uke mbahi ndo hende hadziwa kaburi ini. Mtu hende hanifangila ugangi masahiri kezampu ya nimengele maesha wa nimele rongo fulani ya umengele ndole. Alafu hende hadzihi harimwa makaburi. Ya mjo juwaje uke masahiri katso dahoni. Shamru hende hafanya mahala hai. Hende Pemba, hende Afrika, hende Tijida Hubi, hende Nigeria, hende Dao, hende afanya hiko, habala hende haya ziko makaburini. Au haya balia, hende makaburini. Mdo juwaji, iyo namna ujujua, rongo nzima. Iyo mdo juwa, rongo nzima. Mde kaya, ngodo na tabiri, ya ukangawe ho mazamoni. Ika ngoto na tabiri, ya mazamoni. Angoto na tabiri, huralongo ndo wadziwa. Angoto na tabiri nga mziha wa mungu. Ya wema sahiri nga yu huma zamoni. Ya mjoka usomaji, tulaba mjoka wambina mjoka usomu. Ika ngoto loo na nrungo za ushangaziwe keliyo. Ngoto loo na we shangaziwa za tabiri zao ngoto na manga wema zamoni. Ngoto na manga wema halama zamu, usijiwa na nga makaburini, usuwa na mrua ya makaburi, msuwa na mrua mawiti, ngoto na mahufu, baliwa ngondo watiwa. Hee, mana yonrungo jeme, kwa wano hufu, yonrungo jeme. Yabo yon ala manjeme kwa wano hufu, yabo yon ala manjeme kwa mungu joka unikabahati na chance na nrungo jeme, yo kheri. Sha abongo joka ujua ukana, ngoto na nrungo za makaburi na indini, abo yon nisokaya la masahiri nga wano nrungo za makaburi. Yon numero 5. Numero 6. Eka ngodo wana ukana, huni kwamba hindu huli, sha kuja kaujili sawe, sha hulisiwa. Yabo nisake masahiri hulisiwa. Imba sahiri hulisiwa. Eka wono ngolomba hindu
shagula shema tabiri yo tabiri njema ikabona ngolomba hintu ngoloma ele ngolomhoko ngolomba yo rogochema yo tabiri njema kabo mungungu huniko mariziki ngabo mariziki menji aja sheka ngo wono ngolomba hintu inonkawo yetabiri ya ngolomba hintu ijibonai ngolomba hintu ilona mavushe mai yaboyone sokana emasahiri yabonga masahiri yanjia hambayo ndo ya kula au maji wanosiwa au shakula wa walisiwa ekango wonoka emba hindu wakahula wewe uyiwonoye nunkanai au huonoye ya kichafu au huonoye wolo yabuye onesaka yabuye au masahiri yani walisiwa au wanosiwa kujazijua sheke shakula wakahula mbendo njema uonongo ulomba hindu njema normal maile mtuzi ndovi ungo ulomba hindu njema normal yawo iyo kheri, yawo mariziki ya kheri, iyo baraka, iyo neama, kabati hatambatabu, itoka uyo yonzi, yawo iyo kheri. Yawo sakwelewa ugarima e numero 6. Sarele wana e numero 6, esheleye, rendeleye buwa tukufu. Numero 7, njo humnika nize ayabasa. Numero 7, ekaya ngudu wona, yezu ungo zao, hamangabu mruhu sasayo, yawo nga njojuka e masahiri, masala ngodona bizarre zunguza kutulo juo na bizarre bizarre ye ziungo zunguza ngodona na mru bizarre ya mkini shema sahiri na mnafanyiwa yani mru harenge mba hindu ika uono kazi nunguza hu zibloke wano mtume salama ima sahiri ya fanyiwa henda ataka jaka udoeshelea haduzi sawe mru msha ibalati swali, ibalati fanjao mtume salama, henda ataka feblo ye ziungo kajako shindo juha mtume haka jako shindo ufanya barongo zinongo pia ni hamamu ya tublokea, hamamu ya tufungia. Alafi masahiri ya fangili wa ya kaje, kabosa ujuu. Eka wono zinongo za, zitublokea. Definitive, ngoto nazi ublokea pia. Yabu masahiri ya fangili wa hamba hindu ya hao. Mbalibu ya hoji, ima nizengile zaho, ima demafu ya hao, ima mba hindu ya hao ya uhusu. Yani, abu ya mru, nguhujuwa ondo. Au emri ya kufanya, ngena mru ya hujuwa ondo. Ika wono zendo ngu ubloke hapi hata goto juo na feble zungo pia. Zendo ngu pia ziblok. Reze hazi. Remaisha. Zendo ngu pia. Yabo eka ujuo nuka ibloke pia definitive. Yabo ima sahiri kajafanyi lwa mazamoni. Ima sahiri kajafanyi lwa mazamoni. Ima sahiri kajafanyi lwa sahiri harumi ya mbahi mru ya hao. Zebari nji. Ok, dina mna za hunda mtume sasa salamu. Singa rengawa shadi ze profi neze dalili. Haka mtume waya jikunda ya loo mfeblu. Ize nungu ya blokia katushindo ueleza, katushindo ruha enda ya eleza. Gujuono mru hashanshi mtuwe salama. Shahaji hambi ilo enamna ima sahiri ya fanyukana. Wala ware nguwa mpenya. Mpenya ya hahe. Ikana nile. Eya irengando. Mwanamshi ya kaudufanya hazo ha mtume. Mwanamshi ya kaudufanya hazo ha mtume. Ya kaudubea. Vahewola Yahudi hamparaha mambia. Mwanamshi katujua bala za barindini. Mwanamshi yungu fikiru kaa. Nisila nguanzo ya unrezi baraka za mtume. Nisila nguanzo ya unre kheri ya mtume. Yemri ya dema nguanzo ya mpenye ya mtume. Ilo na nyile. Mwanamshi ufanyo hazi nguchula nda. Walama mbiyo kafanata. Mjumika mapesa. Nihunike mapesa na jau. Untashie mpenye mtume adingo penye za nyile. Untashie mpenye hiyo. Unereye. Unereye mpenye hiyo. Rahi mwanamshi ende. Kwa hanu kwa mapesa. Katina uyi na mtume. Shangu fikiru la mruanzo baraka. Na balaula akahenda yafanyi mtume ugani. Hizo harenge mpenya. Nezengili za mtume. Hizo yaweka mruwa sante uka. Bufundi mime namna ni wanao. Mtu lazi nungu zangu pieso bloke. Kabati mbarongo ya ni. Ramiwa mamto juo na ziungo. Mibizari. Mtu wanazi nungu. Bizari. Reti rahazi. Ramaesha. Raunono. Rawana. Haina mbarongo na mtu nifanya mtu na mtu rejei. Mtu na mabese mbre yako nifanyile masahiri. Ngunjuono. Yalabe manawe ya ufangili yangu hujuono. Eka huto bloke hapi ya. Utona zinongo zao pia zibloke. Kabati hunu wala hunu. Uduanza urende wa avansa unu ureje. Uduanza unde hunu ureje. O wana uduanza avansa reje. Imwana uduanza rendeje problemu. Imwana uduanza rendeje mushkila. Yemruma uduanza fanya barongo problemu. Ikoko uduanza fanya pre. Yani eka utona za kote pia huto bloke. Yawe masahiri yohamba. Lakad suhir. Ta. Ufanyula masahiri indini. Minbaudik. Hamba hindu ya hako wewe. Yani, dezengile, au yemafu, au nguwe ha. Mbembri ya, nguwe, nguwe. Nguwe, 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 nguwe. Nguwe ya, harenge nguwe ya hoku vaya, enda fange masahiri. Yaukiri.
Subhanallah. De ngoya kokuva. Ayizo iyo mengo ni mezi ndongo bokawo. Iliro jo mjaba sana mweleze namna uchokofanya uto abasaze aya namna uchokofanya basa mjoheleza basa. Yega mjoto waje bufunde masahiriano hozungoni hozu namna yo mahala ya Ethiopia kama titabu. Ike masahiri afanyulo msiruni mrutodo na tabiri za msiruni na yiko na yiko ngao msiruni tjije. Alimsudo na ndongo za malavuni awe masahiri otodola. Alafu rahana janje ni kweleze namna uchoka ufanya mkana baraka. Ganzo uamini Mwenyezi Mungu, uaminie Qur'an, uaminie Qur'an kalinuda lao, kutwanza ndio waone mgangi, kutwanza ndio waone jao, yabuje kae mru, mru hujuo, mru ulo karibu nawe, aure kae mwanzanisha mru hujuo ndo propro, yaukiri hata kwambilo kana, ikawona nguo hoda honi. Yaukiri masahiri yafanyilo hanguo, nguo, nguo je, nguo, ikawutonjoda honi wono nguo. Wetsinde wajani, mru meka jajani, mri uzise, yungo yunu yajani yobanundu. Mtona shati tali nuban elini ajali nuban gauni tali nuban awi gauni tali nuban elini ajali nuban kwa hiyo ufanye kalio gauni haungu elini ajali nuban usisemrumme wondo ajali le gauni sadam e mwana le gauni lo ajali nuban tsanga la bala rwaze ngo tsundu gauni boko mi tsidana lan tsibal yana tsibal lukabat lito leza uli debarase hauka yukiro ndo hema sahibu wafanye harimu nguo uje uvale yukiro nguo ibekwa kwa dako ni hao kutujua uje uvale. Bas mrauni kenguo wande ufa na balaila ndilo ndaye ajali yao la hawla la quwwata illa billah haunikaila gauni haunikaila shati haunikaila nguo ilande ajali yao Mwenyezi Mungu anarifadhi na kutujua kama ile ndiye yakufanya au hata hivyo da kwani kutujua au hafanye mbahindu ya shaghula haunika na mamjo subutin to ushahidi ya mrongo na ziona mimi hema tsohangu eshelenjo mweleza na basa aya ingarjo soma aya ndazibi ingarjo soma aya basa Najuma ni zanizi ayabasa ngarjo sumandai Eshelejo wa hiremu tineni odio ya husu wananyasi watao. Ayuzo mima mjoto ushahidi ukanga mweshele Shami tunafumba ile zina Mita zani fumba ile zina Shami urenga example Mchume urenga example Mwayamda rogo fulani za ajiri Sheka do fumba fulani na fulani Zibarini sikara nzari po mrusheo au mra ajoka fulani Shati tuamba example Ikatamba hadis njafumba ye mru Wala minja po mrusheo Huko njafumba mru fulani Zibasi kabati ujoka uondobi njanjatia mnanongo ujua hele wakawo fulani shatamba nongo za jiri basi example ayuzo minga mwesheleyo mwanamshe mwanamshe mwesheleyo mwanamshe mkomori ukoka Faransa hafanya wita njo nisamihi nivezenile vitfe njo humnika nize aya abasa rizemizize nukutuwa zina banga tuwa nisaze aya nisome ayanda iwe mjoka ujuwaji amjuhambia basi na mnarujo usoma ritowe zinongo pia na suratu toha na hizo nize aya shanga mwesheleyo mwanamshe yuka Faransa abotsina eche shamtsona nge example mbili nzima amweshele mwana mshoka Faransa yofanya hazi njema yuliwa mshahara mwema mashaallah Mwenyezi Mungu anambariki mnikaza yuliwa mshahara yani rongo za 2000 euro ngo jomdu liwa 2000 euro tsama sabati Faransa ngo joke simiki rongo za 1250 na 1260 na milion de simiki yani fundi ngo joza simiki wi ngo sono tsipia ndeze simiki haizo basi mwana mshewu kajenda komori 8 ans niba mjosto wa shahido sono mwa Mungu ngami shahidi za rongo kamiti zone matwango mwanamshe uwa kajenda komori wita kajaparanda komori halolo mrumai moto wa khiri moto wa baraka moto bokwe kadotsa wandu moto bokwe tufanye bahazi yake alhamdulillah hajitaha basi mwanamshe mrumshai mrubokwe ufanye hazi njema mashallah alhamdulillah ndu wa khiri basi kajaparanda komori basi kajende komori tabonga mtu mjini sio tsufumba mjini amekaza nifumbe madzina tsichopwa njaporo fumba mjini na upwa sheu jana kibati mruwa bomra nikaza ndapo ikamba fundi fulani fundi jibilo hade ya mji fulani bomra nikaza ndapo utsida njaporo de ya mji mimi basi e mwanamshi huo hafanya wito hakausa komo vacances premier fois banda wito ende ala ulieze famine hindi basi waya henda hatoliswa mbahindu hatoliswa masahiri ujuaje kotsendetsika wole masahiri tsika yato wana batsendetsika yato abuni wana batsende wabe batswangu tsendetsika usoma tsika yato masahiri haende hatsolisiwa masahiri shagulatso mratso bala mbayo ndo ajamnika eh je viens